Ndugu katika imani, hakika tunajaa, uhakika wa kufaulu ni mtu kutengwa kiwiliwili chake kuto kuingizwa katika moto wa jahannam na kuingizwa katika makazi ya pepo. Hiyo inaitwa hakika tunajaa. Leo unapata matokeo ya mwanao, kafanya vizuri, unafurahi, yeye mwenyewe anafurahi, familia inafurahi, shule inafurahi, viongozi wa shule wanafurahi. Vipi sasa? Kinyume chake, mtoto kafanya vibaya, pesa umelipa za kutosha, amekuja na zero nyumbani. Mtoto huzuni, mama huzuni, baba huzuni, familia huzuni, shule yenyewe inalalamika, nani katuletea zero? Viongozi wanasema ni nani huyo kaleta zero? Hii zero haina nafasi ya furaha katika haya maisha ya dunia, ambapo unaweza kukutana na mtu baada ya kufeli akakupatia mtaji, pesa hii hapa, kajishughulisha na biashara fulani, kiasi cha hapa, mali hapa, simamia. Kaifa amama rabbik, uko na zero mbele ya Mola wako, inakuwaje? Akbar khasara, hasara kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na maswahaba na wakeze, mmoja katika wake zake baada ya kumsikia Mtume anasema watu watafufuliwa wakiwa hawana mavazi, wako peku. Mke auliza, vipi hali ya kuangaliana? Yanzuru ba'duna ba'dha, kila mmoja anamwangalia mwenzie. Mtume anamwambia likulli mri'in minhum yawmidhin shanu yughni. Hiyo hali haitokuwepo. Hali ya kusema fulani nimuone alikuwa duniani, nilikuwa sijamuona, leo yukoje? Haitokuwepo. Kila mmoja na jambo linalomshughulisha.